soma nataka wapewe kazi. Asanteni, Mungu awabariki sana. Asante mheshimiwa. Haya, Amina, dakika moja tu salamu peke yake. Kutoka Malindi. Dakika moja. Watu wa Kwale hoye. Azimio la umoja. Semeni inawezekana. Azimio la umoja. Azimio la umoja. Sababu moja ya kuwa sisi tunaunda ama tunaungana katika vyama ni kwa sababu tunataka tuunde serikali. Ndivyo ama sivyo hivyo? Na sisi kama watu wa pwani tusikubali kudanganywa. Watu wanakuja na kusema maneno mengi, lakini hapa ndani ya chama cha ODM hapa sisi tuko nyumbani. Ndivyo ama sivyo hivyo? Tuko nyumbani kwa sababu party leader pale ni Raila Amolo Odinga. Deputy party leader ni nani? Deputy party leader ni nani? Hassan Joho ni wa wapi? Hassan Joho ni wa wapi? Ni wa pwani ama ndivyo sivyo hivyo? Kama Hassan Ali Joho yuko pale ndani, ina maana sauti ya mpwani ndani ya ODM imewakilishwa. Na kwa kumalizia baba, nataka niseme hivi. Sisi kule Malindi tushafunga maneno. Mimi jina langu ni Amina Mnyazi na nawania kiti cha ubunge kule. Baba, nataka nikuambie dawa ya mwanamke ni mwanamke. Ama sivyo hivyo? Kama kuna mwanamke analeta nyef, peleka mwanamke apambane naye. Bas, tumekulete. Haya haya. Haya haya haya. Lunga lunga we. Edi mwa kusimama juu wa kuone kutoka Migori yuko hapa. Sasa kabla sijaalika Joho, nataka kumuita mbunge wa Homa Bay County ambaye